Na tumeketi ni kama tumekuja mazishi. Ah! Ambia mwenzako wewe. Wewe. Hebu simameni tukuje njema kidogo. Vipi wewe? Mati kuna madize wetu hapa kedu kukona four mazee. Mimi mekuja na tikiti zingine za event yetu ya kesho. Nasangabena watu wameketi. Kama kuna mtu ambaye ameketi chini kwenye event ya youth, tuna masikio, tuna masikio zake. Tuna masikio zake, tuna masikio zake. Tuna wewe. Nani ameketi pale? Nakwambia kasi noma noma sana. Mimi mwenzako wewe. Kwa choku dance. Uyu, uyu, jo. Usiogope, jo. I am representing this corner. Hapa representing the youth. Uyu, kuja. Hey, wapande kwenye chukua watu waone, sivyo? Leo tunajua nani ni nani. Asemaye mwongo, yule asemaye kesho. Ama vipi? Aya, natafuta dada mwingine. Kunaye mwingine kabla tuanze? Ehe, 1, 2, 3, 4. Kuna mwingine kabla tuanze? Hapa vipi wewe? Aende mabaki, aende mabaki. Kuna vipi wewe? Yele yele yele. Uye mepunguza. Aya, na uye kwa hivi hivi na huyo huyo aende abaki abaki ama ende na huyo sasa tunatoa nani huyo wangapi nasema huyo ende nyumbani faster faster teke switch tv happy hour host by DNG hapo sasa shuka nini? Aya bas, mebaki na wane, faster selector. Keto rari, keto jeri, mama, keto kuru. Uwe nifundishwa na nani? Nani unalala darasani wewe? Lazima kuwe na mtu gani unalala darasani. Tunapima na nini? Kelele kipanda na ba? Ya huyo? Wewe, angalia mkono yangu, angalia mkono yangu wewe. Ya huyo? Ya huyo? Aya, wabuso basi. Ya huyo. MC, mimi naona tutaa wawili. Si ndio? Asanteni sana kwa kuja. Asanteni kwa kuja. Ndio naitwa kwenye kwanza. Finale kubwa. Kwanza selector. Fileta nyorede. Nipe maneno mzee. Cheza kama nyinyi. Cheza kama nyinyi. Water. Nani alisema kebura hakuna talanta wewe. Pande hii ama pande hii wasea. Okay. Pianeni nafasi kidogo, pianeni nafasi. Ehe. Wangapi mnasema huyu ndiye sambamba? Wangapi mnasema huyu ndiye kabisa? Kuda, mimi naona kama tuna mshindi, wewe unaonaje? Anajua. Okay, twende tena. Sio. Oh,
International youth day, ladies and gentlemen. Nani alikufundisha hii maneno? Na wewe uko na miaka mingapi? 14 years. Na wewe? 19. 14 and 19. Haya, mimi nasemaje, nani apewe hiki kiti? Wapi solo, leta hizo tikiti brother. Haya, tunie moja, tunie moja. Haya, nani anapewa tikiti, huyu ama huyu? Wangapi anasema huyu apewa tikiti? Hakuna. Wangapi anasema huyu apewa tikiti? Wangapi anasema wacheze kwa mara ya mwisho? Haya, naambia masambaya, masambaya. Mimi ni Alexander. Hebu ndawapatia wote. Nyinyi mnaanganga hizi clubs za Get the Right mnajijua. Hapo wako sana mnajijua. Eh? Huko wapi? Natafuta pia wengine. Huko nyuma sio kama nimechagua. Huko nyuma. Jo. Nataka t-shirt ya gold. Pande hii. Napeana tikiti tatu. I'm looking for the best or most talented dancers. Kuja baba usiogope jo. Haya, we have 1, 2, 3, 4, 5. DJ wangu sijui kama umenitayarisha pale ngoma. Kali kali tuweze kuona talanta. Kabla hiyo. Bwana kweni serious. Wacha tuwatue saidi. Faster, faster tukimalizia sherehe. Unaitwa nani bro? Francis, unawakilisha mtaa gani? Kitura hapa hapa. Safi, songa pande hii. Naona kwa nani? Jeff. Jeff kwa shule gani? Kado. Songa pande hii. Na wewe unaitwa nani? Bravo. Bravo. Hey. Hey, bravo bado anasema, wewe ndio Mr. Get the Right. Uda, unaweza songa pande hii. Na wewe unaitwa nani? Risu. Wapi nuru yake wewe? Wakati kati wangapi wanasema abebe tikiti? Bado. Wabusho wangapi wanasema? Asante sana. Wabusho wangapi wanasema? Asante sana. Asante sana. Asante sana. Tikiti kileto tujue pia unaitwa nani bro? Majina? Ndongo. Ndongo uko how old bro? 19. 19 years. Nani alifundisha wewe kucheza namna hii? Tazama kwa TV. Wapi makofi ya Ndongo maze? Napatia tikiti ya kesho. Makofi kwako. Nataka kukuona kesho St. George's, itakuwa noma sana.